Na labda hii serikali ya Kenya Kwanza, ukiikadiria out of 100%, ukiangalia serikali ambazo zimekuwa hapo awali, kwa hii miaka miwili ambao wamefanya kazi, out of 100%, utawapea asilimia gani? Percentage, kwa percentage, nitaweka 50. 50%. Ndizo ndio zangu tu naweza kusema upande wangu mimi kama mimi kijana. Mimi kwa hii miaka mbili mimi naweza patia tu serikali ya Kenya Kwanza 50% only. 50%. Hii kulingana na kazi yenye serikali ya Kenya Kwanza imefanya, they have totally done nothing. So out of 100% I will just give them 2% because I've seen nothing that they have done so far. Yaani hata percent yenye naweza pia serikali ya Kenya ni wao ya Kenya Kwanza ni uongo tu. 1% is enough for them, exactly.